UDA, UDA, kazi ni kazi. Tengeneza hiyo mic DJ, tengeneza hiyo mic vizuri. Tengeneza hiyo microphone vizuri DJ. Kwanza kabisa tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulimuomba na Mungu amesikia maombi. Wacha tuone mikono ya Mwenyezi Mungu ya kushukuru Mungu. Asante. Ya pili, nataka tukemee shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Cherera ashindwe. Cherera ashindwe. Masita ashindwe. Masita ashindwe. Wacha tuseme ya kwamba Ruto ni mwanaume tosha. Ruto ni mwanaume tosha. Wa mama tuseme ariririririri. Tunasema hakuna kama Daktari William Samoe Ruto. Ama namna gani? Tunataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, hizo nguvu zako ulizokuwa nazo, ulizotumia kuunga mkono Raila Amolo, imeshindwa katika jina la Yesu. Tunataka kumwambia Raila, wewe ulilaniwa na baba yako, na laana hiyo ndio imekupeleka nyumbani. Tunataka kukuambia Raila, wewe hauna asante. Watu ya Eldoret wasinigishu tu wa 7 walikupigia kura, na wewe hujawahi rudisha mkono.